Evening class. We'll start with roll call. Shumaliet John. Shumaliet. Rasmosias Idigusi. Rasmosias. Ntomotoria Jasvani. Wameoshie kia goma kia gai. Where are you? Oh, you're here. I love your passion. Your passion will take you where your name will not. Now today, let me tell you, I've been doing a research. Sijui kama ni kurogwa ama ni nini. Ushaiona pesa ikiisha maisha inaanzaga tena upya. Ushajipata hapo? Pesa ikiisha unaanza nikipata do. Nataka ndio kwanza nichukue ni buy Bible. Bible nirudi tu church. Ni relax. Maisha tao ikukurukaruka. Acha ni relax. Acha ni relax. Ni relax. 10% ni save poa, ni save tu 10% tithe. Hiyo ingine nataka nijipange tu pole pole mwezi ishe. Pole bila pressure. Kwanza kuna mabeshte. Mabeshte. Mabeshte ni kitu mbaya sana. Walikuwa wapi nikikata kufuli? Walikuwa wapi? Si nimekuwa solo. Wacha upate mshahara. After the reggae play the blue. Play blue. Make you do as I do. Uko wapi wewe? Uko wapi? Toka bypass wewe. Kuja! Unafanya nini kwa wazee? Kuja na uba, si ndio imenilete hapa? Ndalipa! Ndalipa! Ni nini wewe? Ndalipa! Kwa nini? Bado hujafika. Acha kesho yake asubuhi uamke, uko na 100 na supermatch na uvuta sigara. Nikipata do, nataka Bible kwanza. Bible ndio kitu ya kwanza. Nitulie. Sijui ni kurogwa. Na the cycle continue. Sijui tumerogwa. That is why I have a list of the people who need to be beaten. Kupigwa tu. Watu wanaohitaji kupigwa. Kuna huyu mtu ushaitumiwa message ya WhatsApp. Imeandikwa hapo juu, this one killed me. Alafu story. Afu hapo chini, Kenyans will kill me one day. Kama ulikuwa umekufa hapa juu, hapa pengine unakufishwa na nani? Ni nani atakuwa tena? Ni hapa umekufa mimi? I know. Huyo ni mtu unagonga. Hiyo ni. Kuna wengine waongo unajua wanakuwa na short memory. Wanaume hiyo tunajua. Ndio. We don't need to explain it. Ladies, kuna kitu inaitwa short memory syndrome ya wa uongo, watu wa uongo. Kuna rafiki yangu jana alikuwa ananiambia, "Eh, jana mazee, blackout nayo." Ah, nikasikia nimeboeka bana. Ah, nikaamua tu nicheki season 2. Na sola. Ni sawa? Ni sawa? Gonga kimutu, ikigonge tu, ukiyote. Ni kama mtu wameka hapa, anasikia, watu wanacheka, anacheka nao, alafu anauliza jirani, amesema nini? Kigonge! Kimutu! Kwenda! Juu! Unajua? That is a person who should be beaten. Juu ukianza kumuexplainia, joke ya pili itakupita, alafu hata wewe uanze kuuliza wengine, anasema nini? Unaona? Sasa mnakuwa wengi wachika, gonga mtu. That brings me to something I've observed. Kuna kitu inaitwa the blue tick effect.
Shaitumia mtu message kwa WhatsApp. Unaona blue ticks mbili. Na activity hapo kidogo. Halafu hakuna response. No, shido kiangalia. Unatoka WhatsApp unarudi bado ija. Activity hakuna response. The blue ticks effect. Ndio maana nasema jioni nyote mliolemewa na mizigo. Nani mtarudi nazo kwa sababu hata sisi tuna mizigo ya kubeba. Kwa nini tubebe zenu? In my book on aina za shetani. Unajua kuna shetani wa aina nyingi. Kuna shetani wa kuombea, kuna shetani wa kutoroka na wa kupiga. Kuna ka shetani kanaitanga aibu. Ushaikiwa kwa jamaa hapo mudhuru wa? Afu umekaa unaona hii jamaa isogi. Acha nishuke, unashuka. Ukishuka tu hivi, inafunguka yote inaenda. Hadi inaenda. Hapa unakusumaia. Town center. Sasa unajifanya hiyo kitu ilikuwa kwa mpango yako, unaingia kwa duka hapo na huko. Duka ya minyo. Hata huku soma hapo juu imeandikwa, hii ni duka ya minyo. Wewe unaingia huko. Yaani na duka ya minyo ni gani? Duka ya minyo inauza. Kuna ka shetani kingine? Ushaikuwa kwa meeting, umeketi vizuri. Hakuna mtu uliambia ulikula maharagwe jana. Hakuna mtu uliambia, kuna mtu. Ni lazima uambiane. Hujaambia mtu, wewe umeketi kwa meeting. CEO anauliza a very serious question. What can we do to improve the sales of the company? Kila mtu ananyamaza tu afikirie. Sasa hiyo ndio shetani wa mchecheto anatokea. Inabidi uongee kufunika hii shimo na au kujui leo. Unaanza kuongea kitu haifanani na haihusiani na hii meeting, unaona? Sasa uko pale. Tulio nilikuwa nasema CEO. If you look at what was your question? What was your question? What was the question? You know? Lakini kuna kitu. What was the question? What was the question? Shetani. Kuna shetani mwingine waibu sana wanaume hii tumekutana nayo. Ushakuja jioni saa 5 usiku umebeba samaki vizuri. Unaingia kwa nyumba unasema leo nataka nipike majirani wapigane. Unahakisha gas, unaekelea samaki inaiva vizuri, inanukisha huko kwa ploti. Unaeka kando. Unachukua maji ugali unaekelea. Alafu unashinda ukiangalia, hata ukai na amani, unachugulia TV, unarudi kwa inachemuka, unaeka unga, ukikoroga tu kidogo, gasi inaisha. Gasi inaisha, yani ni shetani, huyu ni shetani, hati, gasi inaisha. Ushaipata jirani anakupata ukikula chakula hata uwezi explain, samaki na uji. Sasa, ni kama dawa, unachuna, unanyoka. Unachuna, unanyoka. Wapi makofi ya Profesa Hamo! Alafu nataka niwaambie hapa Lang'ata, muachange kufanya mabadiliko haraka, watu wa kunyoa watu nywele. Muachange kufanya mabadiliko haraka na kinyozi yenu bila kuambia clients wenu. Mimi na Timo. Karibuni sana. Habari zenu? Mko wazima eh? Hebu jipigieni makofi. Eh. Ah, asante. Wewe ni mgeni, si ndio? Hujai kuja tena, si ndio? Mimi naitwa MC Ashi. Nimetoka Meru. I normally take care of the content. Hao wana take care of the pronunciation, si ndio? Tuko pamoja eh?